Afisa ustawi wa halmashauri ya mji wa Geita Kathibeti Biabato amesema katika msako wa siku mbili katika kata ya Kalangalala mjini Geita wamefanikiwa kuwakamata watoto zaidi ya 50 waliotoroka makwao na kukimbilia Geita mjini. Kama halmashauri tunaomba jamii endelee kutupa support kwa kuhakikisha watoto wanakuwa katika maeneo stahiki ambayo ni maeneo salama kwao, na kuhakikisha watoto wote wanakuwa katika maeneo ya kielimu, tukiamini kwamba kama halmashauri tumetoa elimu hasa tumejenga shule ambazo tunaamini kwa sasa hivi katika halmashauri yetu zinatosha kwa watoto wote kwa katika taasisi hizo ili kuweza kuendelea kielimu. Naahidi niseme kwamba tutaendelea kwa sijemi wangu tutaendelea kufuatilia chochoro vyote sehemu zote maeneo ambayo wanajificha sitoto watuwafuatilia mpaka huko pia. Inadaiwa kuwa baadhi ya wafanyabiashara ndio sababu ya ongezeko la watoto hao kwa kuwa wanawatumikisha katika kazi zao huku ujira ukiwa ni chakula, hali ambayo inawapa changamoto polisi jamii kutekeleza agizo la kuwakamata kwa kuwa wanakutana na vikwazo. Naomba wananzengo wapita njia wanapopona tunahangaika na watoto watupe sapoti, wasiturushie maneno, wanatukatisha tamaa. Mtoto ni wakwetu wote. Unakuta mtu unamkamata, mtu anakuja kukuida mgongoni kwamba unampeleka wapi, ameiba nini. Watoto hao wamekuwa kikumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo vitendo vya ulawiti na ubakaji. Na hapa afisa ustawi anatoa onyo kwa wafanyabiashara wote wanaowatumikisha watoto hao. Endelea kutoa wito kwa hao wanaoajiri hasa katika hivi shughuli ndogo ndogo za kuokota makopo, kuokota vyuma chakavu, kwamba ni kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Gundua mtu anahusika na hii, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.